Ni wana kijiji cha, kutoka kijiji cha Kisangi tunawakilisha wanajamii wa Kisangi Kimbarambala. Mbele yenu tunawaletea filamu shirikishi ijulikanayo kama ni Sauti ya Jamii inayohusu matumizi ya rasilimali ya kijiji. Tunatoa rai yetu jamii ipewe kipaumbele kutumia rasilimali zinazowazunguka. Pia asilimia ya mapato ya kutoka katika misitu ya wazi iongezeke kutoka asilimia 10 mpaka asilimia 40. Kisangi hoye. Hoye. Mheshimiwa jamii, kwa majina naitwa Saidi Chamatwa, ni afisa misitu wa wilaya yetu. Tupo hapa kwa ajili ya kuelimishana juu ya usimamizi wa misitu pamoja na mazingira kwa ujumla. Ndugu zangu, mazingira ni kitu ambacho kinatusaidia sisi wenyewe na misitu ni rafiki wa jamii kwa ujumla. Kama tutayalinda na tukayatunza, naamini kabisa kutakuwa na faida kubwa kabisa ambayo itakwenda moja kwa moja kwa jamii. Hilo ndo lengo letu ambalo limenijisha hapa kwa ajili ya kufikisha ujumbe huo. Tumeelewana? Tumeelewa. Kuna yote ana swali? Maswali yako. Asante sana afisa misitu. Kwa sababu dhana hii kwetu sisi tunaona kama ya kigeni. Sawa na unavyosema kwamba ina faida, hivyo faida hiyo tutaipata sisi faida gani? Asante. Faida zipo nyingi. Miongoni mwa faida kwamba tutakapotunza msitu, ndani ya msitu kuna magogo ambayo tunategemea kuvuna kwa uvunaji endelevu. Faida itapatikana, fedha zitapatikana, kwa hiyo jamii itanufaika na fedha hizo kupitia vijiji vyetu. Lakini pia faida ni rafiki, msitu ni rafiki wa jamii, kwamba ndani ya msitu unapotunza unahifadhi bayonowai pamoja na mvua. Mvua mara nyingi kwamba msitu unapokuwa mkubwa, kwamba mvua zinanyesha kupitia misitu. Misitu inasaidia mvua kuwa kutufikia. Sasa kitendo hicho kwamba mvua kama itatufikia, maana yake mvua sisi tutakuwa na manufaa mbalimbali kupitia mvua. Tunaamini kabisa mvua, wote tukizungumza swala mvua tunajua kwamba inakuwa na faida gani kwetu. Lakini pia kwamba msitu unahifadhi wanyama. Kama wanyama watakuwa ndani ya msitu, maana yake tunaweza kupata masuala ya utalii, wakaje watu wakatalii, wakatoa fedha, sisi tukanufaika. Kwa hiyo hizo ni miongoni tu mwa faida ambazo zitapatikana kupitia msitu, lakini zipo faida nyingi zaidi. Asante. Mimi kwa jina naitwa Halidi Ali Ulala, ni mwanajamii wa Kisangi. Swali langu lipo kwamba kuhifadhi msitu, maana yake kwamba sisi ni wakulima wa kijiji cha Kisangi. Je, katika kuhifadhi msitu tutakuwa na kazi mbadala ili kutuongezee kipato? Sawa kabisa. Shughuli mbadala kwa sasa hivi tunasema kwamba zipo, kwa maana kwamba shughuli zetu kubwa sisi ni kilimo. Lakini tukitunza msitu, manake kwanza tutaingia kwenye matumizi bora ya ardhi ambayo itapelekea kwamba sisi kutunza sehemu ya uhifadhi, sehemu ya makazi na sehemu za wafugaji. Hii itatufanya kwamba sisi kwamba tusiathirike na swala la kilimo, kwamba kutakuwa na maeneo maalum ambayo sisi tunalima. Lakini pia kilimo chetu kitakuwa ni cha kitaalamu zaidi, si cha kuhamahama kama sasa ilivyo. Kwa hiyo tutakuwa, serikali itahakikisha kwamba mnapata pembejeo na mnapewa utaalamu wa kuhakikisha kwamba tunalima vilimo mbalimbali. Vipo kilimo msitu ambacho unaweza ukalima mahali bila kuathiri msitu. Kwa jina naitwa Toba Mkwanga. Hapa sasa hivi ninachowaomba wana kijiji wenzangu, tukubaliane na hili. Endapo pale tutaona kuna athari fulani kipo kinatutoathiri, tuna haki ya kugaili kwa sababu msitu ni wetu na kijiji ni chetu. Asante mheshimiwa afisa misitu. Wanajamii wenzangu, wasiwasi wangu mimi, hichi kitendo cha kuja kuhifadhi, wanasema tuhifadhi misitu, mimi naona hili tatizo kubwa. Hii sasa hii
tunaona wazi tunakuja kuibiwa hii misitu. Na atafungwa mtu hapa wakati misitu hii ya kwetu. Sijui hali hii wenzangu mnaiweka weka ajali. Asante msimamizi msitu. Mimi nataka niweke sawa mwanajamii mwenzangu. Mimi nasema kwamba tusiwe na wasiwasi. Kwa sababu wanasema wenyewe kichungu chochote kuonjwa. Sisi tujaribu kwenye dhana hii tuingie. Unaona hapo kwamba tutaona kwamba hii hali ngumu hata pa kulima hatuna. Kwa hiyo mimi naona kwamba tukubaliane kwa pamoja hili jambo hili tutunde misitu. Sawa. Nafikiri kwamba wote kwa pamoja tumekubaliana. Ndio. Na nafikiri kwamba tunaishauri serikali kwamba ya ipakuwa kutoka hapa waandae kikao maalum ambacho kitahusisha jamii ambayo wataunda ile kamati ya mazingira. Kamati ya mazingira itafanya kazi bega kwa bega na mimi nitawasaidia kitaalamu zaidi kuhakikisha kwamba tunahifadhi msitu na mazingira kwa manufaa ya jamii. Sawa. Asanteni waheshimiwa wajumbe. Sanki oye. Oye. Tumeitana hapa kulingana na mazungumzo ya mheshimiwa wetu mtaalamu jinsi ya mambo ya yetu ya maliasili ya mazingira. Dhamira yetu kubwa hapa sasa hivi ni kuchagua wajumbe ambao watasimamia shughuli zetu za mazingira kijijini. Sawa. Sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunachagua wajumbe wa mazingira ili kusudi waendeshe shughuli zetu za kitaalamu kwenye mambo yetu ya kijiji. Toba Nkwanga. Toba Nkwanga. Ali Saidi Magaliketo. Sawa, Ali Saidi Magaliketo. Sema. Alidi Ulala. Alidi Ulala. Sawa. Sasa Alidi Ulala, Toba Nkwanga na Ali Magaliketo sasa inahitaji tukae ili tuweze kupanga rasimu ya shughuli za kisheria maalumu ili iweze kutulinda katika shughuli zetu za utunzaji wa mazingira. Sawa wajumbe? Sawa. Isange oye. Oye. Mazingira je? Safi. Panga rasimu. Sheria inahitaji tuipange. Kwanza mtu akikamatwa tufanye nini? Mtu akikamatwa atoze faini ya shilingi 50,000. Sawa. Na vitu vyake alivyokutana navyo msituni vitaifishwe. Sawa. Sange oye. Oye. Mazingira safi. Safi. Kwa hiyo tumeshapanga rasimu yetu hapa. Wajumbe tunahitaji sisi mtu yeyote atakayeshikwa katika maeneo ya msitu wa kijiji anahitaji mali zake zikikamatwa zitaifishwe na atakaye zorotesha swala hili kijiji kifanye taratibu zile zinazotakizwa ili sheria ikamilike. Ndio leo mtana leo. Hawa wahalifu wamefanya makosa leo, unaona wamekimbia wale. Kwani hivyo doria ile ya wiki iliyopita ile walikuja wakina nani? Walikuja kina Selemani Redi, lakini waliwakukusha tu hapo hapo akamata. Lakini wanasema pale sehemu wameona ishara. Tukienda tena doria nyingine naona hawa tuwakose. Kwa sababu wamefanya kazi. Hawajamaliza walipoona tu wale na inaelekea walianza kuwasikia wakakimbia. Hata nakikisha tukienda tena safari nyingine. Kwa watu wa posti na tukichelewa hata kumaliza gogo. Pale kwenye Nkongo pale kwenye pande za maji pale walifika wakina Selemani basi. Pale hawakufika. Hawakufika, wale waliangusha miti mitatu upande ule ile, alafu matokeo yake tukawakurupusha wakaondoka zake. Sasa mimi nakwambia hivi, unajua hizi doria hizi? Tumwambie katibu asiandike barua zile doria zingine za dharura, kwa sababu akiandika barua manake wanajua. Sawa. Na ndo maana mimi nimesema tukaenda pale hatua kosi ila tukurupuke. Sawa. Sasa kwa doria leo tumalize jamani. Haya, sasa turudi. Tendeni pole pole huko. Unajua? Eh. Kuna sikia msimeno kimya sasa hivi.
kimya sasa hivi tundokeni tendeni. Mimi napita. Sasa wazunguka huko. Chukua panga bwana watu wenyewe wakali wakali siku hizi kwa kuta. Kipige tarehe kwa. Huyu akati mbovu sio. Hapo yeye lomba kucheza leo. Hapa sana nini? Hapo walikuwa kwa ameondoka. Wamekaa. Wameondoka sasa hivi hawa. Mwana dalili gani? Sasa keleleni pange na haja mtangalia. Ndio ndio mdomoni. Unaona? Ndio. Unaona? Unaona tindeni. Sikilizeni. Huko. Sikilizeni. Oho. Jamani basi. Eh, abenzeni. Rani. Vipi? Nini nani amekupeni amri ya kufanya kazi hii? Bwana anasema tu kaka alitakuwa kimeno. Ngoja kwanza. Tuleta mali popote mlipoanza kufanya kazi? Kaka njaa sasa tunaanza. Ngoja na kuwai tumeno. Ngoja na kuwai nje inahitaji utaratibu tu ukamilishe kwa sababu njaa ina akili. Ah. Nani njaa ina akili? Sasa unasikia? Kama tunaanza au? Hawa wanatia hoja. Tunaanza ofisini. Ndio kwanza tunaanza. Hata hebu tujamani kwanza tazameni nyinyi amkosi mmekuwa ama mkosi kwa ameanza mara ya pili. Ni mara ya pili. Tumalizane kabisa huku huku. Sisi taratibu wetu sio nyinyi tunataratibu wote sisi. Sisi hatuna taratibu. Twendeni kwenye ofisi ya mtendaji akiwa kwanza kabla hivyo hawa mshanga kuangusha hawa. Sisi tuacheni tufike huko. Hebu shika baba tumeona. Baba tumeona. Baba tumeona huo. Baba tumeona huko. Mbao ziko wapi? Twendeni mbao ziko. Twendeni twendeni twendeni. Mbao tatu tutatongea lakini tunashiri mbao ziko. Huko kulingana na taratibu hiyo. Haya twendeni. Ah, mimi na chai unaweza kutafuta sisi hizo. Ah, gani? Kila tunani njasi na kama tumbo bwana. Ah, hizi mbao zao hizi. Oho. Mbao wa kazi umeanza muda mrefu sana hao. Sasa jamani sisi tumalizane kabisa hapa. Nini? Eh? Kitu gani? Tuachieni zigo kwa tunataka. Hebu oya kijana. Watoto watakufa njaa. Beba mzigo. Fikia, beba mzigo wako. Jamani watoto mtatulia njaa nyumbani sisi hapa ndo tushategemea. Tushakopa nini? Mimi nakusaidia nini? Tushakopa kama na kuni. Bebeni mbao. Nakuwa mzigo twende. Mweke juu hapo. Nitakuja juu mimi siwezi kufanya kazi hiyo. Twendeni ofisini. Yaani sisi tunatuna sisi nyinyi nyikazeni mnakula tu. Ah. Jamani njaa. Twende. Oh, jamani sharia hadi koni. Taratibu zetu sisi chochote kinachotaka kutumika kijijini lazima utoe kibali, uombe na utoe kibali na tufanye kwa taratibu tulizojiwekea wenyewe kwenye mkutano mkuu na wewe ulikuwepo. Sasa kitu gani kimekufanya wewe upate amri ya kuchukua kitu peke yako? Tulisema kuni. Tukia nzigo mama tuende na chakula. Tulisema kila kitu chochote kinachotumika kwa hadi mkavu una faida. Ni mazingira mti mkavu na mazingira unafikia nini? Utaratibu. Mama wewe, mama. Utaoja ufikiri yanaweza kufaa lakini hapa haisaidi maswali. Sisi kama mwanaza wako beba kuni mama twenze tu. Wewe kama mwana jamii unatuma ili neno ili tuwe zako. Unabebeshwa tupata faida. Tunaomba kuni zako mama. Hapa tunataka kuona njaa. Haya shika shika mama. Tunataka kuona njaa. Kuna faida hapa. Sasa sisi tutafanya nini? Huko sisi tumetumwa. Serikali. Huko kwa nani? Huko kwa nani? Haya tufanye nini? Sasa kaida kama mimi. Haya tunataka maswali Sangi, oye, ilaje safi, wajumbe mupo, nimesimama hapa, nashukuru waheshimiwa wajumbe kwa kupoteza muda wenu kuja hapa. Nafikiri nimewachukua ni nyinyi wajumbe kwa taarifa fupi. Wajumbe wa kamati ya serikali ya kijiji pamoja na wajumbe wa kamati ya mazingira, mimi hapa katika ofisi yangu ya kijiji nimepata waraka kutoka kwa tajiri, anakusudia kuja kununua magogo kubwa, ni mita saba za Mninga 2 Tondoo. Dhamira yangu kubwa kukuiteni wajumbe, nyinyi wajumbe wa mazingira ndio mnaofahamu namna ya msitu wetu, nini kipo wapi na wapi kipo.
Kwa hiyo uelewa wangu mimi niweze kumjibu vizuri kulingana na nyinyi mlivyo, lazima mnihakikishie miti hiyo inapatikana, wajumbe wa mazingira kazi kwenu. Asante. Miti hiyo ipo. Mheshimiwa mwenyekiti, wala usio na wasiwasi. Ipo ya kutosha. Sawa. Sawa. Lakini kuna mti mmoja huu wa kibinifuti anataka 7. 7 hautopatikana, atapata 6. Sawa. Mimi swali langu liko hivi. Hamna masharti yoyote atakayopewa? Maana naona wenzangu wanasema tuna tiketi tutapata, tapata. Hamna masharti yoyote? Masharti yapo, yatapewa. Masharti natokana na nyinyi viongozi. Mimi kiongozi niliyoletewa barua, lakini hasa masharti inabidi tuyapange sisi wenyewe, nikiwepo mimi pamoja na nyinyi wajumbe. Ataanza lini kuvuna na mwisho wake lini kuvuna huyo jamaa na huo mzigo anaohitaji? Anahitaji kuvuna mara tu atakapopata majibu kutoka kwetu sisi. Aha. Hata kijiji kaacha. Kila kitu kiko tayari. Hela kijiji na barua yake imefika na kibali, inahitaji nyinyi mtoe wa mawazo tutoe kibali cha kuvuna ili kusudi tuendeshe kipato, tuendeshe mapato ndani ya jamii yetu. Mazingira oye! Oye! Wajumbe oye! Oye! Upo! Tupo! Kwa mpaka sasa hivi nasema tumekusha mkubalia atapata kibuni mita 6 za ujazo, na atapata kilomita zinazofuata zote alizozikusudia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kikao mekifunga. Mheshimiwa, magogo yako haya DM 8 ndio nimekuita uyaone, kwa hizi ndo mali zako hizi. Haya magogo mazuri. Hiyo hamna shaka, mimi nimeyapokea na kutokea leo aichukue siku 2, yani gari itafika ili niweze kuyapeleka kiwandani. Sawa, mimi nashukuru kwa hilo kwa sababu usichukue muda mrefu sana kwa sababu. Sawa. Haya magogo mazuri sana. Yaani kama miti hii inalimiwa. Siku kazi yetu tunafanya ni maana yake ndio kutunza. Hamna shida. Nitatafuta matajiri zaidi ili nitazidi kumleteeni hapa. Urefu unasemaje, futi 10? Hapa unaelekea. Sawa. Sawa hii. Okay. Baraka wakuja kuniuliza vizuri kama hivyo. Mimi nafikiria majibu mtayapata bila matatizo. Na hapa mlipofika ndipo mahali pake. Nasema hivi, 10% imefika, lakini kwa bahati nzuri leo taalamu wetu sisi wa kutuzungumzia habari hizi tunaye hapa hapa. 10% sisi tumefika, zimekwishafika kijijini na taalamu. Karibu mheshimiwa. Hebu tuwape majibu kamili. Mheshimiwa wana kijiji, kwa bahati nzuri leo ndo nimefika hapa, nafikisha ile 10% ya mapato ambayo tumevuna katika msitu wetu, na nyinyi ndo mnafika. Utaratibu upo kama ufuatavyo. Magogo tumevuna mita za ujazo 8. Kila mita moja ya ujazo thamani yake ni shilingi 200,400. Thamani ya magogo yote itakuwa ni shilingi 1,662,000. Utaratibu wa serikali kwamba kati ya mapato haya yote kijiji wanapata 10% tu, ni sawa na shilingi 163,200. Hizo 100,000. 163,200 hizo ndio hizo mkabidhi mheshimiwa mwenyekiti kwa ajili ya kijiji chenu. Hizo zilizobakia sijui milioni 980 zimeenda upande huu. Hizi fedha zote ni mali ya halmashauri ya kijiji na 100% zinakwenda serikali kuu. Nye hili 10%, 80% hizo ya kwazo zimbakia huku kijiji kama kijiji, sisi tunaweza tukapata manufaa gani? Mheshimiwa wanantaalamu tueleze vizuri, maana hapa uchanda kutuchanganya. Nafikiri kwamba fedha 10% ambazo mnapanga nyinyi wenyewe jinsi gani mtatumia, na 90% zilizobaki ni mali ya serikali. Kwa nyinyi tegemeeni huduma za jamii tu kutoka katika serikali kama barabara. Sasa sisi tunanufaika nini na sisi tukipata 10%? Kuna manufaa yoyote? Na sisi ndo tuko pembezoni ya misitu. Mheshimiwa mwenyekiti, misitu tunaimiliki sisi, tunapata 1,062,500.
tunazunguka msitu wote, tunazunguka mapolini, tunakoswa na nyoka, vya tuvinye ndo tumpata juzi tu. Kwa kuongeza hilo, mjumbe, mwenyekiti sasa tunadanganyana kwa sababu tulivyokubaliana mara kwa tulivyokuja kuhamasishwa, na mambo yanakuja kutokea tofauti. Tulisema tutapata manufaa ndio kupata 100% kwani kijiji kitafanyia nini na kimoja tuna mambo chungu nzima. Nimesema hivi, utaratibu wa serikali wa halmashauri uliofanya ndio huo ndio halali ambao sisi tumekubali. Sasa zaidi hapo mimi na kufanya vingine. I'm going to go to the house. Matokeo yake tunakuja kukaa ndani mbovu, tukitaka mlango mtu ukakata unakamatwa, tunataka ukate dirisha, upati, ukakate nyasi, majanga matupu. Sasa tufanyaje sisi wana jamii ili mradi tuwe huru, tuweze kupata maendeleo katika nyumba zetu? Eh? Tufanyaje jamani? Hadi kuni tunakamatwa. Hadi kuni tunakamatwa. Sasa mheshimiwa, labda tulilie wapi kilio chetu tuweze kusaidia jamani. Angalia hali hii, eh? Kamba za mwenyewe hazipatikani, tunazozipata zinaliwa uchwa. Si majanga ya jamani. Hata sababu kutunza msitu hakuna. Hata sababu kutunza msitu hakuna. Tunaoneka sisi hatuna akili. Kwanza zi... Yaani mimi nakwambia nchiba na yeye nchisi imeuzwa. Kuna matatizo matupu. Basi huyu nakwambia unaona watakuja kuchukua huyu. Kitu tabaki na hali hiyo kwepo hali ngumu hiyo hali kuna eti juu tunataka kusema eti kuna hela. Hela kuna hela kwani tunataka kupoa kuna hela gani? Unasema hela si nini kama hii? Alafu tuna maskini kweli. Unafikiria hali jamani sitaishi vipi nchi hii? Eh? Haya matatizo, matatizo matupu nyumba hii. Wewe ndio uliosema pankutano. Tuhifadhi tu, tuwakubali tu. Wewe ndio uliosema. Mimi nikataa. Jamani jana mimi katika pita zangu kijijini hapa nikakuta kundi la watu linajadiliana kuhusu mambo ya mapato katika msitu. 10% tulizopata ndogo hivi na hivi, maneno kava kiza nusu nilikuwa nayasikia. Hivi nyinyi wenzangu jinsi mnavyofahamu wakizungumzia msitu gani? Msitu wetu wa kijiji, msitu wa wazi, hasa nini kilikuwepo? Labda wenzangu mnazo kidogo lako nzuri sana. Kwa mimi uelewa wangu au kwa masikitiko ya jana ambao uliasikia bwana wewe, moja kwa moja atukulenga msitu wa kijiji. Msitu wa kijiji ambao tumeutunza, mtu wa Kisangi aweza kauongelea kuona una faida. Kwa sababu tushaanza kupata faida chungu mzima. Tumepata hela, tumevuna magogo, tumepata hela, tumejengea nyumba ya mganga ile. Tumepata hela, tumesaidia mambo ya zahanati pale, baadhi ya vifaa. Kwa hiyo sisi kuhusu masuala ya nani msitu wa kijiji hatuwezi kuongea kusema hauna faida. Msitu ambao tumelalamika jana ni msitu ambao upo wazi. Kwamba ukianza kuangalia kwenye matunzo, yani tunavyotunza msitu sana, msitu wa kijiji na msitu ulio upo wazi tunautunza vile vile. Matokeo yake mapato ya msitu wa wazi ni machache sana. Tunapata 10%, wakati watu tunakaa hatuwezi kukata kuni. Tunakamatwa, hatukati fito kujengea majumba yetu, wala hatupasui mbao kwa ajili ya kutengeneza madirisha ya majumba yetu. Tunakaa kwenye majumba mabovu, tunasema msitu tunautunza. Matokeo yake tukishapata kipato kile yanakupa kijijini hela inayoingia kidogo. Kwa hiyo tunachokisema kwamba kama kuna kutakuwa na uwezekano, basi hata huu msitu ambao upo wazi na sisi inabidi tuutunze wenyewe kama tunavyotunza wengine. Ya mimi nafikiri ninalo kitu cha kusema kwamba almashauri ukishauri kwa sasa hivi kwamba misitu yote iwe mali ya kijiji, kitu ambacho wao hawatakubali, kwa sababu wana mapato ambao wanapata kupitia kwenye misitu hii ya kuendeshia shughuli zao. Kwa hiyo kama vijiji watavipa ruhusa kwamba wamiliki misitu yote, wao hawatakuwa na mapato. Mimi sifikiri kama ile jambo la kumiliki jamii msitu mzima wana kijiji almashauri kulikubali, si rahisi. Sasa nasema mwana jamii mwenzangu, hilo mimi naona tusiofu. Mbona mwanzo tumepata? Sawa. Sasa mimi nimekifikiri kitu cha msingi hapa kimoja. Tujaribu kuwaomba watu wa halmashauri watuongezee 10%.
tupate 40% na wao wachukue 60%. Sisi tukiwa kama wamiliki mkuu wa msitu wenyewe, kwa sababu sisi ndo tunaolengwa na maovu mengi yanayotokea ndani ya msitu. Sawa. Sawa. Hiyo sawa.